Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atuma ujumbe mzito kwa Ruto anapomaliza ziara yake kule Marekani. Karibu kwenye taarifa zetu za Iron Media na kumbuka kusubscribe. Mzozo kuhusu ofisi ya rais mstaafu unaendelea huko, serikali ikikataa kupangisha makazi aliyekuwa mkuu wa taifa Uhuru Kenyatta karibu na Ikulu kama kituo chake rasmi. Msemaji wa Uhuru Kanze Dena anasema rais huyo mstaafu sasa anawalipa wafanyakazi wake kutoka mfukoni mwake na kwamba hata magari ambayo anastahili kumiliki kihalali bado hayajatolewa. Ofisi ya Uhuru, wasaidizi wake wakati wakisafiri na idadi ya wafanyakazi imekuwa mzozo kati ya rais wa zamani na utawala wa sasa. Ingawa shirika la Ruto limempa Uhuru ofisi ya kusherehekea shilingi milioni 250 katika jumba la Nyayo Complex huko Yeah Center, bado huyo kiongozi huyo Uhuru Kenyatta hajaweza kupata mapato hayo. Katika barua aliyomwandikia mwakilishi wa Ikulu Kato Ole Metito, katibu wa siri wa Uhuru Kinuthi Mbugua aligundua kuwa mahala pa kazi pa rais wa zamani Uhuru Kenyatta patakuwa na makao katika majengo yaliyo karibu na mtaa wa Dennis Aprit katika njia kando na entryway nje ya kuingia Ikulu Nairobi, mbali ya kumbukumbu ya kiwanja ikiwa ni 209/1570. Kwa hiyo tunadai kwamba ushirikiana na kitengo cha maeneo ya makazi ili kutathmini mali hiyo, kukodisha mali hiyo mahala pa kazi rais wa nne, namzungumzia Uhuru Kenyatta, na uwezeshaji wa mizunguko mingine ya mamlaka kwanza alitunga ya Kinuthia. Kanze aliambia gazeti la Standard kwamba Uhuru amenyimwa nafasi ya kuwa na afisi ya uamuzi wake sawa na mababu zake marehemu Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki. Kwa sasa alilazimishwa kutumia ofisi ambayo ilihusika na Kenyatta. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section.